Alafu unajua mimi kila siku wewe usibisingizie mtoto anaumwa, mtoto anaumwa. Sasa mimi unafikiri nitafanyaje sasa? Bwana mimi bwana nisaidie hata kidogo bwana. Mimi si mkwaje? Mimi kwaje nini unafikiri mimi? Nasikia kiwi sasa. Kiwi? Si unywe maji. Wewe unafikiri kiwi ni maji? Bwana mbona uniache basi mimi nimechoka. Nipe bwana, mimi nimechoka na mimi kudanganywa bwana kila siku bwana. Nipe bwana. Nisikia kuwa kwa ajili ya kuja kulala huko ndani bwana. Mama nani wa? Bwana usinisumbue mimi. Sikusumbui kivipi? Yema kwa hiyo unatoa utoi. Tuelewane unatoa utoi. Mimi ni jendele. Mimi utaniamshia mtoto basi. Sasa huyo mtoto bila kuchangamka kama hivi ninge angepatikana. Ningepatikana kwa mtoto. Bwana nipe bwana mimi ujinga huo bwana. Sio unatoa utoi. Sitoi. Unajua wewe nitaenda kuchukua kichangudua nje nikilete huko ndani wewe unajua wewe. Nipe sasa. Nipe sasa. Sasa nasema hivi changudoa haingii muda na wala sikupi. Wewe nani? Sogea huko nifanye kazi hapo. Bana. Usiangalie kwa kubwa. Lakini wewe leto usilete ujinga bana. Wewe nani lala huko? Sasa paka uangalie nani wewe? Una fadhali. Mnazia kwa huko sasa. Mimi kwa mama sitaki gesi. Geuka bana huko. Ni kwa mama sitaki kero. Geuka huko bana. Mimi sitaki kuletea kero mimi nakwambia. Sasa wewe unaninyimia nini wewe? Unaninyimia nini hasa ndani huko bana? Unaninyimia kitu gani bana? Eh? Mimi nitakuwa nateseka hii paka lini bana? Eh? Na nikoli saka. Mimi pasi kwa nitaondoka niende Zanzibar huko mimi nchuni ka nikapotea tu moja kwa moja. Zanzibar Shinyanga Unguja wewe nenda tu. Sawa. Lakini siwezi nikaumiza mtoto wangu kwa sababu ya ujinga wako. Ukoumiza wapi? Kwani yeye ndio tunasuit tunakuja kwa upande wa upande huo. Basi twende hata mwenye chooni bwana. Mimi leo lazima bwana. Haiwezekani bwana miezi mitatu mimi. Kama ni lazima usubiri kesho, sio leo. Nina kiwi sasa. Sasa kiwi kunywa maji. Kiwi ya. Ule ya sasa. Mama na nasema hivi humu ndani. Hey, CMA mimi. Utaona mbwa wewe. Kunguru wa kike mkubwa wewe. Una lorote mbwa kwanza nimekoa hapa kubatisha tu mbwa wewe. Ndio maana ndoa yenyewe hata sikuweka sharehe. Ilikuwa ya mkeka. Una lorote mbwa wewe kwa pumbafu kabisa ushenzi. Tena wewe ni kenge. Ee Mungu, nisaidie wewe. Unacheka kwa dharau. Sio kama nicheka kwa dharau na kushangaa kwa ujinga uliokuwepo na